Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, taqabbalallahu a'malakum. Tunaendelea na sehemu ya 4 kuhusiana na falsafa ya hajj kwa mujibu wa Imamu Zainul Abidin. Alimuuliza Imamu Zainul Abidin Shibli, akamwambia, ya Shibli, je, uligusa Hajarul Aswad? Akamwambia, hal safahta al-hajar, je, uliweza kuligusa, kuligusa Hajar al-Aswad? Musafaha ni kule kupiana mkono hivi. Sasa ni kule kwenda kwenye al-Kaaba, kwenye Hajar al-Aswad ukagusa, ito musafaha. Je, ulifanya musafaha katika hilo? Shibli akasema naam. Aliposikia hivyo akasema Imamu, akasema, man safaha al-hajar al-aswad, mwenye kuligusa jiwe jeusi lile, mwenye kulisafih, mwenye kuligusa, kulifanya musafaha lile jiwe jeusi kwenye al-Kaaba pale, Imamu anasema faqad safaha Allah ta'ala, mtu huyu ameukumbatia, manake amempa msafaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ruhia. Si kwamba pale pana Mungu nampa msafaha, watu waelewe vizuri. Si tukasema kwamba watu wanampa Mwenyezi Mungu mkono, la, yani kiroho, yani manake ni sawa sawa na mtu umempa msafaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani msafaha ina maana gani? Musafaha ni kuonesha kwamba unakubaliana na yule mtu kwa sisi binadamu huku, na una mahaba naye na una mapenzi naye. Kwa hivyo unapofanya musafaha kwenye Hajarul Aswad, katika jiwe jeusi, maana yake ni kwamba wewe unamsafihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unampa mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unampa mkono wa hongera au mkono wa ibada, kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafungamana na wewe, sitoacha kukuabudu. Hiyo ndo maana ya musafaha. Kwa hivyo Imamu alipomuuliza katika hilo akasema naam. Kisha baada ya hapo akasema man safaha al-hajar al-aswad, mwenye kuligusa jiwe jeusi kwa mkono wake ni sawasawa na mtu aliyemgusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja katika sehemu yetu ya 5.